kesi zinaonekana zinapata hatia lakini kesi zinaendelea kupata hatia vitendo vinaendelea ku, kuongezeka vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto vimeonekana kuongezeka kwa mwezi huu kwa kuwepo kwa idadi kubwa ya vitendo hivyo hali ambayo imepelekea kuharibu mustakabali mzima wa maisha yao akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto julai mwaka elfu mbili na na mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zanzibar kitengo cha makosa ya jinai madai na jinsia ramla hassan pandu amesema jumla ya matukio mia moja na nane ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi yameripotiwamwezi 1221. hali ambayo imeonekana kuongezeka ukilinganisha na mwezi wa juni 2021 ambapo ameripotiwa matukio 97jumla matukio yote ni na, na linaonyesha kwamba matukio katili na uzalishaji wa kijinsia kwa aina ya matukio matukio ya kubaka jumla yaliyoripotiwa kwa mwezi wa julai 2021 alikuwa ni 42 sawa na 389 kulawiti kumi na tano sawa na asilimia kumi na tatu nukta tisa kuingiliwa kinyume na maumbile kumi na nane sawa na asilimia kumi na sita nukta saba kutorosha ni nane sawa na asilimia saba nukta nne shambulio la aibu au kukashifu kumi na mbili sawa na asilimia kumina moja na shambulio la kawaida ni 13 tatu sawa na asilimia kblz ramla amesema wilaya mahribi a eh, inaongoza kuwa na idadi kubwa ya matukio ya ukatili na no udhalilishaji ambapo ilikuwa matukio 29 ikifuatiwa na wilaya ya b kwa kuripotiwa matukio ishirinatatukini jumla ya matukio yaliyoripotiwa kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwa mwezi wa julai wa mwaka jana yalikuwa ni 114 kumi na nne mwezi wa julai wa mwaka huu yalikuwa ni 100 Si, na nane, kwa hiyo kuna upungufu wa mauki wilaya ya magharibi a imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine ambayo ni matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi huu yalikuwa ni 29 9 ikifuatiliwa na magharibi ambayo ilikuwana matukio 23. wilaya y mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio kuliko wilaya zote ambayo kulikuwa kuna tukio moja na wilaya micheweni kwa mwezi huu wa julai 2021 hakuna akitoa ufafanuzi wa matukio hayo mkurugenzi wa jinsia watoto kutoka wizara ya afya ustai wa jamii wazee jinsia na watoto nasima haji chum amesema bado hali ya vitendo hivyo hairidhishi katika jamii kwani kwa sasa kumezuka wembi kubwa la utoroshaji wa watoto wa kike kuanzia miaka kumi na nne hadi kumi na saba hivyo ni vyema wazazi kuhakikisha wanasimamia ipasavyo kwa kutambua nyendo za watoto wao ili kuzuia matukio hayo yasiwe endelevu kusema uh, kwamba inakatisha tamaa lakini kwa kweli inatuvunja moyo pamoja na kwamba tunaengeza ujasiri wa kuhakikisha kwamba tunaendelea tuna, tuna kuyafanyi kazi haya matukio hali ya matukio bado ni mbaya mimi niseme kwamba katika kipindi cha wiki hii moja tunayoimaliza leo nimeshughulikia matukio manne magumu ya wasichana ambao ni watukutu hawa wametoroka majumbani kwao na miongoni mwao wamekataliwa kabisa na familia zao wamekuja kuletwa katika ustawi ili sisi sasa inapofikia kwamba mzazi anamtupa mwanawe au anasema mimi kinachosikitisha kwamba umri wa watoto hawa ni kumi na sita hadi kumi kuna wale ambao wanatoroka majumbani mwao mtu miezi mitatu hayupo anatafutwa hapatikani hajulikani kabisa alikokwenda wala hakuna mawasiliano lakini kuna wengine wale ambao wanakwenda na kurudi lakini wana tabia ambazo hazifahamiki kwa upande wake mrakibu msaidizi wa polisi ramadhan himidi haji na mkurugenzi msaidizi polisi kutoka dawati la jinsia na watoto omar hassan kutoka makao makuu ya polisi zanzibar wamesema bado jamii inahitaji kuhamasishwa zaidi ili kupigana na vita vya nafsi ambapo wafanyaji wa vitendo hivyo wengi wao ni vijana ambapo wakipatiwa hukumu inapelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa hivyo ni vyema kuwapa mafunzo maalum ya kuachana na ukatili na udhalishi uzalishaji wa kijinsia. Na haya yote sasa hivi kuongezeka kwa matukio ni kutokana na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kusimamia kidete ile jambo. Sio kama huko nyuma alikuwa hayapo, alikuwa na fito muhali. Sasa hivi anaongezeka kwa sababu watu wa wamepata ule muamko wa wa kutoa taarifa. Kwa tu kwa jumla tu niseme kwa ufupi hali ni tete ili jambo kweli sio lakini tunashukuru kwamba tumesikia hivi karibuni kwenye taarifa za mawio hata jana kuna watu wamefungwa miaka thelahini kuna moja miaka sitini huoni hali, hali nzuri kama jamii kama taasisi kama serikali hemu tuzielekezeni katika jamii sasa tu, tu, tuone tumekosea nini tumekosea wapi ili tuzibe kule na katika mapambano haya ama katika kuzuia basi ni vizuri tukachukua juhudi za kuzuia zaidi kuliko kupambana kwa sababu athari kwamba kesi zimekuwa zinapata hatia na watendaji wa matendo haya tumeona katika e, takwimu zetu ni kwamba wanaofanyiwa wengi miaka kumi 16, 17. na hawa wafanyaji wao basi miaka hiyo hiyo kumi 16, 17, sita 20, ishirini moja kwa hiyo hata hizo hukuma ambazo tunazisikia wengi tunaona ni vijana wadogo ambao wanapata hatia miaka 21, moja mbili wengi wao hata kuoa hawajaoa kwa hiyo tunapoenda kupambana nao tu hawa kwamba wanapata hatia wanafungwa tunapoteza nguvu kazi tayare na wataendelea kupata hatia kwa sababu kwenye masuala haya hawa vijana wana ushawishi mwingi naye wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka hamisi osman amesema hali bado ni mbaya vitendo vingi vinavyojitokeza vya udhalilishaji vimetokana na utumiaji wa madawa ya kulevya kwa vijana na kuchangia kufanya vitendo vya udhalilishaji tumekuwa wazuri kutafuta kipato kuwekeza kwenye vitu vyetu tunavyowekeza lakini hatujui kule tunakowekeza kunasaidia vipi katika malezi ya jamii hapa nazungumzia nyumba bubu watu wanaita guest bubu hizi ni asilimia kubwa zinachangia kufanyika kwa vitendo hivi sisi kama watu wa mashtaka tunayaona sana ukiachilia mbele ya guest bubu starehe zilizopindukia tunayaona kwa sababu katika malezi unapomlea mtoto akipata mtu wa kumshawishi kwenda kwenye starehe siku moja na akaiona utamu wake tu bado serikali na wadau mbalimbali wa kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia wana haja ya kutoa elimu ya vitendo hivyo visiendelee kutokea katika jamii mtazamaji wa ocgs ili kupata habari mbalimbali mbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali zanzibar usisahau kusubscribe kulike kushare pamoja na kucomment